Leo kumekuwa na maneno makali sana. Sijajua ni pressure ambayo Israel wanazidi kuiweka kimataifa, kwa maana kuna maneno ambayo yameweza kuongeleka hasa na waziri wa makazi wa Israeli. Nitakupitisha hapa tuweze kufahamu huyu waziri wa makazi wa Israel amezungumza nini kibaya. Yote ni kuhusiana na Gaza. Kuhusiana na Gaza, huyu mwanamama bwana anasema bwana hatujasahau. Anaitwa Orit Struk. Yes, waziri huyo mwanamama ni Orit Struk, ambaye yeye anatoka katika chama cha Uzayuni, chama cha kidini cha Uzayuni. Orit Struk yeye amesema wazi kwamba hatujasahau na hatutasahau, na hatutaruhusu mtu yoyote aweze kusahau kwamba Gaza ni nchi yetu sisi wa Israel. Gaza anasema Gaza is ours and not for any other people. Anasema Gaza ni ya kwetu na Gaza sio ya mtu yoyote. Lakini akasema, nilisema mwanzo kwamba Gaza imeandikwa kwenye Tora na sheria zetu, kwamba Gaza ni ya kwetu, imeandikwa kwenye Biblia, na sisi hatutasahau na hao watu wa Gaza wasahau kwamba ardhi ile ni ya kwetu sisi. Sasa huyu, haya maneno yanayozungumza ni waziri wa chama cha mlengo wa kulia cha Uzayuni nchini Israel, Orit Struk amezungumza hayo maneno makali sana kuhusiana na Gaza. Lakini so huyo tu waziri, kuna huyu rabi mkuu. Kumbuka rabi ni kiongozi wa kidini wa Israel, umeelewa? Au kiongozi wa kidini wa Kiyahudi anaitwa rabi, kama tu kwenye Waislamu shekhe, wachungaji. Sasa huyu ni rabi mkuu, ni grand rabi wa Israel, anaitwa David Yusuf. Anasema Gaza ni ya kwetu, umeelewa? Lakini akasema Nablus ni ya kwetu. Nablus ni kule upande wa ukingo wa magharibi. Kumbuka Palestina sasa hivi kuna Gaza na ukingo wa magharibi, West Bank kule. Sasa kwenye West Bank kuna maeneo kama ya Nablus. Anasema Nablus pia ni ya kwetu. Akasema Jenini ni ya kwetu. Upande wa magharibi pia kuna maeneo ya Jenini. Anasema Jenini ni ya kwetu. Lakini na vyote hivyo ni vya kwetu. Na wanasema kwamba watu wa Palestina sio watu. Anasema wa Palestina sio watu, umeelewa? Na hawajawahi kuwa watu na hawana haki. Hayo ni maneno ya rabi mkuu wa Kiyahudi anaitwa David Yusuf. Amezungumza hayo maneno kwamba Nablus, kwa mujibu wa kipindi tunasema mwaka 1947 walivyokuwa wanagawa mkataba ule wa kugawa Palestina na Israel, au linapoundwa taifa la Israel, maeneo ya Nablus, Jenin yote yalikuwa ni upande wa Palestina, lakini maeneo ya Gaza pia yalikuwa ni upande wa Palestina. Lakini sasa hivi huyu rabi au huyu kiongozi mkuu wa kidini David Yusuf anasema hayo maeneo yote ni ya kwetu, wa Palestina sio watu na hawajawahi kuwa watu, umeelewa? Na hawana haki yoyote. Of course huo ndo msimamo wa Kizayuni. Msimamo wa Kizayuni kwamba hakuna taifa lolote la Palestina litaloanzishwa na wale watu wote inabidi wahamishwe, kwa sababu unaona haya yote mauaji ni nini yanayotokea kila siku, ni kuwachosha raia kisaikolojia ili waweze kuhama pale Gaza. Lakini wale ni watu kama watu wengine, yanayoendelea yote Gaza, wale ni watu kama watu wengine. Wanafeel ile nationalism kwamba hapa ni kwetu, hakuna hapa kwenda, na ndio maana mpaka sasa hizi unaona hawajaondoka pale, wapo wengi, japo ni maisha ambayo yanachosha, vita visimami, kila siku mauaji, lakini watu ambao wanayafanya hayo, hii ndio misimamo yao wazi wazi kabisa. Na hakuna yoyote au hakuna Umoja wa Mataifa yoyote au mtu yoyote anaweza akachukua hatua. Of course wanalani kauli kama hizi, wanazilani, lakini pia tumeona wakitoa matamko mbalimbali kulani au kukemea matamshi kama haya ya Kizayuni. Marekani tumeona, Umoja wa Mataifa tumeona, Israel imelaniwa mara kadhaa, lakini hakuna hatua zozote zinazoweza kuchukuliwa. Kwa nini hakuna hatua? Ni kwa sababu tu watu wanaweza wakawalaumu kwamba Umoja wa Mataifa au mataifa ni wanafiki. Sio kweli. Wanatamani wachukue hatua, lakini wanachukua hatua kwenye engo ipi?
hakuna hatua ambayo inaweza ikachukuliwa kuondoa hili pasi na kuingia vitani. Binafsi na mimi, yani itabidi sasa wanaopinga haya hawawezi kukaa na kuzungumza, kwa sababu kwenye international relation au kwenye mambo ya international relation, uhusiano wa kimataifa, kuna kitu kinaitwa realism, kwa maana ya taifa linakuja kwanza. Umeelewa? Yani hakuna chochote, taifa linakuja kwanza na vita haviepukiki. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna liberalism ndo hizo, kuhusiana na hizo mashirika kama Umoja wa Mataifa, WHO na nini, kwenye wale wanaamini katika liberalism. Sasa kwenye liberalism ni vitu ambavyo mara nyingi huwa havitokei. Ni vitu haviwi kweli, kwa maana hivi vyombo havina meno, kwa sababu ukweli, taifa kwanza na vita haviepukiki, na ndio maana kila kukicha vita lazima viwepo. Kwa hiyo hili la kina Palestina aliwezi kuondoka hivi hivi. Haya ndo maneno na huu ndo msimamo wa Wayahudi au Wazayuni. Hawezi kuepukana na hili na hawezi kuliachia, na huu ndo msimamo wao mpaka wanakufa. Kwa hiyo ili liondoke, lazima watu wa Palestina wapate nguvu, wapigane, wachukue nchi yao. Umeelewa? Kama kuna haki wapigane, wapambane, waipate haki. Lakini kukaa kutumia hizi NGOs, lakini kutumia mashirika haya mengine ya kawaida kama Umoja wa Mataifa, hawezi kupata haki yoyote, kwa sababu jeshi lolote ambalo linataka lipigane liwasaidie, kwanza haitaweza kutokea kwamba nchi yoyote, maybe kwa mfano labda let's say Tanzania, Kenya, Uganda, wachukue majeshi yao waende wakapigana na Israel kwa ajili ya kutetea ile haki. Kitu hicho hakipo, kwa sababu ukweli ni kwamba taifa kwanza, wa Tanzania watapigana kwa ajili ya Watanzania, wale ni wa Palestina itabidi wapigane kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo ukweli nimetaka tu kukuonyesha kwamba namna gani ambavyo misimamo ya mawaziri wakubwa, lakini hata viongozi wa kidini wa Israel, ikiwemo huyu David Yosef, msimamo wake ni huo. Anasema wazi kwamba watu wa Palestina hawana haki. Nadhani tukirejea kwenye Tora inazungumza nini, lakini huyu mwanamama ambaye ni waziri wa makazi Oryk Stroke anasema kabisa kwamba watu wasisahau, imeandikwa kwenye Taurati na sheria kwamba sisi ni Gaza ni ya kwetu. Anasema as I said, this is written in the Torah and written in the Sharia, and a part of international law is also written in UN Charter, and we will not allow that to be